Wanadamu ni wale wale. Mama Ida Odinga, mke wake kinara wa chama cha Azimio Umoja Raila Odinga, leo hii imejitokeza na kuwatuhumu wale wanasiasa wote wanaoendelea kumshambulia na kumlima bwanake ambaye ni Raila Odinga. Katika taarifa yake akizungumza katika Thanksgiving prayer service katika kaunti ile ya Homa Bay, Odinga alisema kuna baadhi ya wanasiasa, yani politician, ambao wangeamka asubuhi wanaenda kwake nyumbani, wanakunywa breakfast, lunch na supper, kisha baadaye wana spend the whole day katika ofisi yake. Ndo hao sasa hivi wanaendelea kuinsult familia yake akiwemo Raila Odinga kwamba ametelekeza jamii ya Luo na the Nyanza region, jambo ambalo limeonekana kutomfurahisha Mama Ida Odinga. Katika baadhi ya wanasiasa ambao alikuwa anawarejelea ni the former Laikipia Basin Development Authority Odoyo Widi, former Kisumu Governor Jack Ranguma, former Senator Fred Oguta, former Rarienda MP Nicholas Gumbo, former Arangwe MP Martin Ogindo, former Kasipul MP Sylvanus Osele, ambao walikuwa katika ile frontline katika kampeni zake Raila Odinga. Mtazamaji, Ida Odinga anawatuhumu kwa sababu wanasiasa hawa wameunda kikundi cha kusukuma kampeni za Ruto, kueneza sera za Ruto katika eneo hilo la Nyanza. Kumbuka kwamba Raila Odinga ndiye kingpin katika eneo hilo, lakini kila ambacho wanajaribu kufanya ni kudismiss zile sera za Raila Odinga ama ile mikakati Odinga alikuwa ameweka pale katika ngome hizo zake, na kumintroduce William Samoei Ruto kwa sababu wanataka labda wapewe nyadhifa serikalini, jinsi ambavyo Mama Ida Odinga alikuwa anasema. Mtazamaji, ningependa sana utoe wazo lako kuhusiana na swali hili la Mama Ida Odinga kuendelea kuwatuhumu baadhi ya wanasiasa ambao wanaendelea kumsema vibaya bwanake Raila Odinga kwamba alifeli katika uchaguzi uliofanyika Agosti 9 na amekuwa na chances kadhaa, licha kwamba kusupportiwa na deep state ile aliweza kufail. Unaweza toa wazo lako hapo kwenye comment section. Hii ni Eran Media, kituo number 1 kote nchini kwa masuala ya habari. Narejea taarifa zingine, usikwende mbali.